kunia kwa mlango za watu. Nani sasa amekunia kwa mlango ya Rasta? Ah, Rasta toka uone venye watoto wanakunia kwa mlango. Ah, nani tena? Nani tena? Wanakunia. Piga kebo, leo nitakupiga. Kunia hapa. Rasta. Habari. Check it out. Kwame kama hivyo nikopeshe manzi 150 jopana. Bro, unakumbuka wewe ndo ulichinja mbuzi pale ukatonikia matumbo pale zikatunukia siku saba? Hata ndo ile inzi ya mwisho, ndo ile inzi ya mwisho na lamba matumbo ya mwisho pale. Ndo ile pale jua ile mabati. Ilikuwa natoa sacrifice. Sacrifice. Ndo Mungu ablesi. Uka sacrifice pesa yote. Sasa hizi unataka kuja yangu yenye nilisave yenye siku sacrifice tutumie na wewe. Bro, unakumbuka wewe ndo ulikuwa unakumbuka nikuja kwako nikakwambia unisaidie na hiyo kichwa ya mbuzi hata nitemshe hata at least kasupa watoto wangu kunywa supu. So uliniambiaje mimi sijui kujipanga December, mimi sijui ku feel myself December. Wewe ulikuwa the weekend una feel yourself na story imejikunja. Si wewe, shetani jo. Ah, ni shetani. Hata zaino na ni shetani anaongea. Bro, unakumbuka ukipika chapo mbaka unakuja pale na bibi yako mnakujimbia mnapigisha pani ya chapo hapa chini. Unakumbuka mkipikisha pani ya chapo hapa down. Zizi. Oh, unaposha pani ya chapo kwa mlango wako. Kwa hivyo mlango wangu lina ka fridge unakuja kupoesha hapa pani ya chapo. Bro, wewe ndio ulikuwa unasema watoto wangu wanapaka watoto wako maskini wakicheza nao. Si wewe, shetani. Na ukasema tio ati hata sijui ku treat watoto wangu ni nini hapo? Ati watoto wangu ni Christmas na sijawabaya ngoza Christmas bro. Sasa wewe jibaya akili ya January. Hizo jomisa sijui nikusaidiaje, maybe nikujenge hizo tukadau talk. Bro. Pigo mshale. Kula elu wewe ni wenga. Buda. Usikuje huko. Kuna magnet na kuvuta huko bana, eh? Kuna umesikia huko ni bank nini? Unakuja kunikopa na ulikomeendoka hivyo Mombasa kukula do zako na ras ras ras. Bana nakutandika hii kebo. Bro, nakuuliza umesikia huko ni bank nini? Bro, ana nimekumbuka pale, unakumbuka kio umeenda pale hivyo juu kwa useti mabaluti. Saizi enda kwa landlord wa huko umwambie akukopeshe hiyo do, wewe mafi. Bana mimi sirika yako, jaribu kuja kwa mlango tunaoona. Bro, mimi sima toka hapo, nasikia toka hapo. Rasta. Energy. Ray.